Katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unavyoweza clipping mask clip yako ndani ya Adobe Premiere Pro. Nikizungumzia clipping mask, maana yake ni kuchukua content au video au picha mojawapo na kuingiza katika content nyingine na ikachongwa kutokana na shape au muonekano wa hicho kitu kilichopo juu yake ama chini yake. Ninaposema clipping mask, pia kwa wanaotumia Adobe Photoshop na Adobe Richstar utakuwa unanielewa na nikimaanisha kutengeneza kitu kama hiki. So bila kupoteza muda, hakikisha umechukua clip yako umeiweka kwenye Adobe Premiere Pro katika ukubwa ambao unahitaji wewe. Baada ya hapo, unachotakiwa kukifanya kingine ni kutengeneza maneno au kuandika kitu chochote au kuweka shape yoyote. Lakini kwa tutorial kama hii nitatumia text. Baada ya kuandika neno langu, nataka ni video itumbukie ndani ya haya maneno. Tunafanyaje? Ndipo tunapofanya kitu cha clipping mask. Lakini kwenye Adobe Premiere Pro hatutumii neno clipping mask, tunatumia msamiati wa trackmate kama kwenye Adobe After Effects. Unatakiwa kukifanya ni kwenda kwenye effects, na kisha kwenye effects andika neno trackmate, au kiandika track itakuja. Chukua trackmate na idondoshe kwenye program yako, kwenye clip yako ambayo unataka iwe clipped masked. Kwa nishaweka hapa kwenye clip yangu ya chini na nitaenda kwenye settings zake. Basi kwenye setting nitasema kwamba mate, nita select video moja wapo. Kwa hiyo utaangalia clip yako iko kwenye video namba ngapi. Kwa hiyo ukiangalia clip yangu ya neno langu yani au kitu ambacho nataka kitumike kukata kimeandikwa Kilimanjaro, ambao ndio maneno yapo kwenye sehemu ya video 2. Kwa hiyo hapa nitasema video 2. Kama clip yangu ingekuwa kwenye video 3, basi ninge change. Maana yake ukibadilisha hapa inakataa. Kwa hiyo ukienda kwenye video yako, maana yake badala kuweka video 2 unabidi uweke video 3. Ndio kitu ambacho unatakiwa uzingatie. Baada hapo unakuwa ushamaliza kila kitu, lakini unaweza ukafanya maujanja zaidi kwa kufanyaje? Kwa kuweka keyframe katika maneno yako haya. Unawekaje keyframe? Nenda mpaka 0 frame na kisha weka keyframe kwenye scale na position, kisha nenda mpaka kwenye kwenye sekunde labda ya mathalan ya 5, kisha uanze kuscale. Maana yake utascale maneno yako kama hivi, na hapo utakuwa umetengeneza kitu tunaitwa pass through, yani unaingia ndani ya neno. Kwa hiyo tusha scale katika maximum level na tutasogeza pembeni kama hivi. Kama hivi. Kwa hiyo ukija ku preview unapata kitu kama hicho unachokiona hapo. Asante sana kwa kuangalia video hii, japo ni fupi, lakini I hope utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana katika siku ya leo. Lakini kujifunza zaidi, usisahau kunifuatilia katika social media platform zangu ikiwemo YouTube, Instagram, Twitter na Facebook.